MC Swahili. Mwanangu bana. Sidhani. Umepotea kweli. Maisha kupelekaje ndugu yangu? Mwanangu ni kwa toroni hivi tumetoka kama vijiti. Ni yale mambo yako ya chama mvu. Mambo gani? Wewe. Takusema kwa mimi. Ah bana hiyo bwana, kachoma, kachoma. Takusema kwa mimi ndugu yangu. Sasa bwana mambo bwana checking kuna rafiki yangu hapa. Kwa kuna issue nyingine nzito ambayo imetuleta hapa kwa. Nataka utusaidie. Sasa hiyo sio kesi bana cheki. Bana bi. Hiyo issue bana. Just me so good. Sasa mimi nakuaminia wewe. Naamini sio mgeni. Eh, watu nani ndio? Mimi tu sura. Sura. Wote kuanza tu kubwa kidogo kujulikana. Eh, huyu jina yake sura, rais sura. Sura. Sura kama mbuzi vile. Mbuzi kabisa. Acha kumchana mwenzie wewe. Simone. Simone. Sura yenyewe nayo. Angalia kule. Alafu sura yenyewe si kama ongezewa simiti huyu. Lakini ndo ndugu yangu, huyu ndo rafiki yangu wa kwanza. Licho ndio hapa ni shida. Huyu mwanangu ana shida. Yaani huyu yeye ana njaa hivi. Kitu kimoja. Sasa njaa katuleta hapa. Unatusaidiaje? Mimi na njaa, mimi njaa. Yaani mimi na njaa. Huyu kijana mkweli anuka shida. Huyu kijana shida. Sasa labda ulikuwa unataka kiasi gani cha msaada? Cha fedha labda nikusaidie. Pesa ni mkopo. Tapako mafuta kwa jikazi ndo kwa kiume. Wazi mazee. Fanya chapigidi. Kuna hili chapigidi bro. Ama ni ama kuna shamba langu kule bondeni vipi utaweza kufanya kazi nini wewe? Kulimalima. Kwani kazi za shambani ni nini bro? Mimi niko sawa mazee, mimi niko sawa. Huyu huyu. Wale anaweza kuongea mpaka kesho. Acha kwa sasa hivi bwana ni mwachie kiasi kidogo cha fedha. Ili tujue tunasaidiana vizuri sana. Hapo sasa. Hebu nisaidie na mate kama unayo bro. Tangu mazito. Sadi na mate. Tangu mazito. Wata kaela, wata kiela. Wata kaela. Wata nsadi na mate, wata kaela, wata kiela. Si ukatoa macho hapa mwanangu, ziregeshe hizi. Hizi zirudi hizi. Bwana hii hela nakupatia wewe mkabidhi huyu. Nipe mimi, nipe mimi. Tulia wewe. Emergency. Tulia wewe. Nakushika wewe. Sasa bwana ngoja sisi nihesabiwa kwanza. Nangu si mimi ndo na shida. Sawa wewe ndo na shida lakini si mimi ndo nimepombea hizi pesa zote. Mimi kwangu sitaki fujo. Ah ubraza simuelewi. Sasa kama amani chukua ile nilegeshe nini? Achukue mwenyewe. Achukue mwenyewe. Ah ngoja sasa. Si fanya haraka. Hizi 1035. Hai, tuondoke. Hata asante aonje. Asante boss. Hata asante aonje. Wewe una hatari sana wewe. Bro, usije kunaibisha lakini. Shukuru sana. Usije kunaibisha lakini. Hakuna shida, hakuna shida. Sasa shemeji bwana ametoka, mimi nipo tu mwenyewe hapa. Haina shida. Akifika atamwambia bwana ndugu zangu amfika hapa lakini amewaachia salamu, sawa? Lakini hao upambane ndugu yangu, hiyo ni hela. Bro, fanya hivi. Acha sisi tuelekee. Atwende mwanangu akapata chakula, sija kadondoka hapo. Atwende. Bwana anuka shida kweli jamaa. Tutakapana, sawa? Sawa bwana. Mimi nipo tu mwenyewe hapa. Acha nipunge upepo hapo nyumbani. Sasa